Tua John Dirango, mimi kulingana na vile naona, ningetaka serikali kubwa, serikali kuu na serikali dogo, mambo ya maandamano katika Kenya mzima ikatae kabisa kabisa. Tena hii mirorongano ikianza kufanywa inadhoofisha mabiashara yetu. Kwa hivyo serikali ya Bwana Kang'ata Irungu ijue kwamba hapa Murang'a hatutaki mambo ya maandamano. Hiyo ni kitu tumekataa kabisa kabisa. Na Bwana Kang'ata, kuna kitu kimoja ningetaka kukuambia, usiwe unakaa mbali sana na sisi. Sisi wafanyi wa Mukoyo, sisi ni watoto wako, wengine ni wazazi wako. Kwa hivyo ukiwa na jambo lolote, kuja unatuita na tutakuwa tunashikana na wepa vizuri. Naitwa Latifa Waboi. Nashukuru siku ya leo tumeamka vizuri, tuko naona tunafanya kazi. Sasa tumekuja hapa kwa sababu ya maandamano. Maandamano hatutaki. Hatutaki kabisa. Sisi tumelima. Si unaona hii mikono yangu? Inalima sawa sawa. Mahindi tuko nazo, ziko kwa nyumba. Ni kutoa tu, maharagwe tuko nayo. Tuko na kila kitu. Ndengu wa Meru wamelima, wanatuletea. Kwa hivyo mimi mambo ya mikutano, mirorongano hiyo hatutaki. Tunasikia vibaya sana. Kwa kuwa watoto wetu wanakufa. Wanakufa bure. Ukiona risasi hata hawa maaskari. Unaona hata watoto wengine hawataki kwenda kazi ya waskari kwa sababu ya nini? Ukienda unaona mtu anakubebea mawe, anakupiga, si wewe ni binadamu. Akikupiga mawe na wewe utafanya nini? Utamgeukia. Ukimgeukia unamgonga. Umemgonga kwa sababu amepewa herufu. Hiyo herufu haimsaidii chochote kwa sababu atakula huko kwenye maandamano na ishe. Lakini mimi niko kwenye kazi, niko kwa shamba, nalima, nitatona mavuno yangu. Mshidi na mtu wa kushindwa. So the moment tulichaguana, tulikuwa tunachagua president na mwenye ameshindwa akubali hivyo. Na hiyo ndio maana ya kuchaguana. Na sisi kama watu waishi wa Murang'a hatutaki mambo ya kusema ati kama ulishindwa ukubali ulishindwa. Na mimi nasimama na jeshi yangu. Jeshi ya. Nimesema kama tulichaguana hakuna haja ya kuchaguana alafu mtu aletwe akae pande nyingine ati akae pande ya opposition, akae pande hiyo. Ndio maana akuwa na council serikali. Pahali kuko na shida, anaangalia na anasema pahali hatuendi poa. Ni sawa sawa. Jina langu ni Phyllis Waithera. Mimi naishi Murang'a, Mukoyo soko. Nikiasema, hiyo mirorongano yote inaingia mikutano ya kukuja ati ni maandamano, hatutaki sisi Murang'a. Kwa sababu, watoto wetu ndio tunatupa hapa Mukoyo. Makazi yetu mirorongano ikiingia, biashara zetu ndio inapotea. Ningeomba sana hiyo yote iisha na serikali ijue vile itaisha kwa sababu mwananchi wa kawaida hakuna chochote anaweza kujifanyia kwa sababu tumechagua serikali. Serikali isimame imara na isimamisie hiyo mirorongano kwa sababu kazi yangu ikifanyika hakuna mtu atanilipa. Mimi ndio nitapotea. Mimi napoteza watoto kwa sababu ya hiyo mirorongano. Hata akiwa sio wangu, hata wa mwenzangu akikufa ni wangu amekufa. Kwa hivyo ningeomba sana hiyo mikutano yote ati ni mrorongano inaingia Murang'a. Sisi tumetoseka na ile serikali tumechagua. Ya kwanza ni kuambia Rigathi Gachagua ajue maneno ya Mount Kenya region sana. Hiyo ndio serikali. Na mjue sisi Mount Kenya region, sisi vitu yetu ndio inapotea. Na Irungu Kang'ata ajue asimamishie Murang'a vizuri. Anaendelea vizuri sana na aendelee hivyo. Hata akiwa hajakuja kutuambia asanti ya kumchagua. Kasi anafanya mzuri. Dede Nyoro kasi yake iko sawa sawa na aendelee hivyo na Mungu ambariki. Sisi hatuna uchaguzi tunafanya katikati ya miaka 5 kuisha. Tumeridhika na yeye na kura ni sisi tumempatia. Kwa hivyo aendelee na kasi na shukrani kwake kwa kutuletea fertilizer, mahindi sasa ni kuvuna tunavuna, tunaanika ugali sasa tunakula sawa sawa. Tutakuwa
Thank you.